utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ambao unaanza saa 3 usiku wa leo ndani ya saa 24 zijazo. Taarifa za mvua zinaonyesha kuwa maeneo ya pwani ya kaskazini, nyanda za juu kaskazini mashariki na baadhi katika maeneo kanda ya Victoria yameendelea kupata mvua hadi ilipofika saa 3 asubuhi ya leo. Na hali ya anga inaonyesha uwepo wa mawingu kiasi katika maeneo hususani ya pwani ya kaskazini, nyanda za juu kaskazini mashariki na baadhi katika maeneo nyanda za juu kusini magharibi. Usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kagera, Mara, Kigoma kutakuwa na ngurumo za radi, wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache. Maeneo mengine yaliyo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa usiku wa leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Mara, Mwanza, Kagera, Geita, Kigoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati nyanda za juu kaskazini mashariki, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache. Maeneo mengine ya nchi hususan maeneo ya kati ya nchi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi, pwani ya kusini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa siku ya kesho, ambapo tunatarajia kuwa hali ya bahari inatarajia kuwa na mawimbi makubwa kiasi kutokana na kuwa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote kutoka kusini mashariki kwa pwani ya kusini na kutoka kusini kwa pwani ya kaskazini, ambapo hali ya ziwa Victoria inatarajia kuwa na mawimbi madogo madogo. Upepo wa ziwa Victoria utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka magharibi mwa nchi. Hali ya joto hapa nchini inatarajia kuwa ya wastani katika miji mbalimbali hapa nchini. Zaidi tunatarajia kuwa kiwango cha juu zaidi kinatarajia kufikia nyuzi joto 33 katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, wakati mawio yataanza mapema zaidi katika maeneo ya Tanga muda wa saa 12:25 na kumalizia Kigoma muda wa saa 1:02 nyakati za asubuhi, na machweo yataanza mapema maeneo ya Mtwara muda wa saa 12:02 na kumalizia Kigoma muda wa saa 12:52 nyakati za jioni. Hivi ni viwango vya juu vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 43 katika maeneo ya Khartoum nchini Sudan. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, ulikuwa na mimi Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.